karibu sana kwenye channel yetu. Leo tutajifunza jinsi ya kuweka sauti endapo ukiweka loki, yani ukiweka loki ya simu, basi inakuwa inatoa sauti kukujulisha kwamba loki ya simu imekaa. Moja kwa moja unaingia kwenye setting. Baada ya hapo unaingia kwenye sound and vibration. Baada ya hapo unapandisha juu tena, unawasha sehemu imeandikwa screen locking sound. Basi utaiwasha hiyo sehemu. Hapa endapo ukiweka loki, basi simu yako itatoa sauti. Kama ukiweka loki ya simu, nadhani umesikia sauti. Moja kwa moja kutakuwa na sauti ukiweka loki ya simu. Asante sana kwa kuangalia video hii. Usiache kusubscribe. Kote natumia jina la Leonard Minja. Vitu vingine vizuri vinakuja, tunaanza na vitu vidogo kuelekea vitu vikubwa. Subscribe ili upate video kwa haraka zaidi. Asante sana. Asante sana.